Mbosso ni moja ya wasanii ambao waliachiwa jukumu zito sana na marehemu mama yake na Aslay kabla hajaweza kufariki dunia. Nakumbuka kipindi kile mama yake na Aslay anasema siku mbili kabla mama yake na Aslay kuweza kufariki dunia, kuna ujumbe ambao Mbosso alikujaga kushare baadaye kupitia Instagram yake mnamo mwaka 2016 kuhusiana na kile ambacho mama yake na Aslay alimwambiaga Mbosso kumhusu Aslay. Ujumbe huu nadhani wengi mtakuwa mnaukumbuka, ambao kipindi kile mlikuwa mnafuatilia mitandao ya kijamii, lakini mkeso ni moja watu ambao haukuwahi kukutana nao huu ujumbe, basi mimi niko hapa nitakuonyesha ujumbe huo. Of course ni post ya mwaka 2016 ambao Mbosso alipostigi, na kama mnafahamu mama yake na Aslay alikufa mwaka 2015 kama sijakosea. So 2016 Mbosso akaja akaachia ujumbe huu hapa hivi, ambao nadhani mpaka leo hii ndio ambao unamfanya najiuliza mara mbili mara tatu kwa nini anashindwa kumshika mkono Aslay katika wakati ambao yupo katika matatizo na vitu kama hivyo, wakati mama yake alikuwa amempa uhusia kama hapa, na maana yake inaonyesha kwamba alimwamini kwa kiasi kikubwa sana. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video wakapata kuona ujumbe huu ambao Mbosso aliandikaga mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tutaona wote hapa hivi. Lakini muhimu zaidi, hakikisha tu umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kwamba unadhani hii ndio sababu ambayo inamfanya Mbosso kujaribu kutafuta namna ya kuweza kumsaidia Aslay, au ndio kabisa amemtenga Aslay na hakuna namna yote ile pale ambapo Mbosso anaonekana kusimama na Aslay kuhakikisha kwamba anamsaidia katika kipindi ambacho Aslay anapitia changamoto zaidi. Mimi ni Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kama unakumbuka vizuri, kuna huu ujumbe hapa alipostigi picha ya marehemu mama yake na Aslay, alikuwa ni Mbosso of course, mwaka 2016 kama unakumbuka vizuri, na aliandikaga hivi RIP mama yetu, akaweka emoji ya kulia na akasema mama yake na Aslay kabla hajafariki aliniambia kwamba nimfanye Aslay kama kaka au mdogo wangu na niwe naye mpaka siku atakapofanikisha ndoto zake. Aliandikaga ujumbe huo Mbosso kwenye Instagram account ya kipindi hicho alikuwa anaitwa Maromboso. So aliandikaga hivyo ikiwa ni kukumbusha makweka wazi kuhusiana na kile ambacho alikuwa ameachiwa na mama yake na Aslay. Kumbuka wakati wote walikuwa ya moto bendi kipindi hicho, so walikuwa wanafanya poa sana, kundi lao lilikuwa la moto sana. Kwa hiyo maana yake mama yake na Aslay mpaka kufikia hatua ya kumwambia Mbosso ama kumpa Mbosso uhusia kama wapo hivi kuhusiana na mwanae, ni dhahiri kwamba alikuwa amemwamini kwa kiasi kikubwa sana, na akajua okay, hapa Aslay atakuwa sehemu salama na pengine anaweza kufika pale ambapo anataka kufika. Lakini leo hii tunachokiona bila shaka tunaona wenyewe. Hatujaona ule ukaribu sana wa Mbosso pamoja na Aslay, kwa sababu tangu ya moto bendi ilivyoweza kufa hatujaona collab yoyote maybe ya Mbosso pamoja na Aslay. Labda huenda wakawa wanasaidiana on the background, lakini huku kwenye public hatujaona collab, hatujaona pengine kuna mpango wote wa kazi na vitu kama hivyo. Labda tusubiri, pengine mambo yanaweza kaja kwa mazuri zaidi, kwa sababu hata juzi kata hapa Mbosso aliandika kupitia Insta story yake kuonekana kuumizwa sana na kile ambacho alikiona ile video ya Aslay, na akasema kwamba yuko tayari kugharamikia hata collab 3 ili mwisho wa siku Aslay aweze kurudi kwenye form. Lakini this time around tuambie, unadhani kwamba Mbosso kweli amelipa fadhili ama ametimiza usio mama yake na marehemu mama yake na Aslay, au unadhani kwamba bado hajafanya chochote? Naomba kwenye sehemu ya comment hapa, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.